到现实。Atimai tunasonga mbele tokea ndani Universal Studio pale mitamboni ni Natural Voice kama kawaida toka Likoma na Agare na ni kupitia mitandao ya 0654 860 881. Ni Universal Studio, burudani zaidi kama kawaida. Tunasonga mbele katika sehemu ya kwanza hii hapa, wanaita Wolf Disaster katika bonge ya picha. Historia kubwa zaidi tunaipata kama ifuatavyo. Kabla kusonga mbele, ili tufahamu chanzo, kisa na mkasa kuhusu historia ilikuwaje hapo zamani, mambo ndipo alipokuja kutokea. Wanasema kulikuwa na tempo moja ambayo ilishawahi kumiliki kitabu cha hazina, lakini tempo hii, kwa sababu kitabu hiki kilikuwa ni kitabu kitakatifu na watu wengi na makabila kibao yalikuwa kikihitaji kitabu hiki, walivamia hii tempo na hatimaye walisambaratisha koo nzima ya katika hii tempo. Lakini kile kitabu hakuna mtu ambaye alikuja kukigundua kiko sehemu gani. Ile vita ikawa inaendelea ndani ya tempo. Kulikuwa na mtoto ambaye yeye alikuwa anajua jinsi ya kukisoma kile kitabu, na historia yake kwa jumla alikuwa anaijua. Wakahitaji miongoni mwa wale watu waliokuja kuvamia katika ile tempo mtoto huyu aweze kuwasomea kitabu hiki na azungumze hiki kitabu kiko wapi. Bwana nakwambia ni bala. Hapo anaita Wolf Disaster katika bonge ya picha pale Universal Studio na mitamboni Natural Voice toka Likoma na Agri ndani ya mitandao ya 0654 860 888 881. Lakini pia utanipata kupitia 0712 526 872. Hayo pia ni mawasiliano kwangu. Tunasonga mbele katika sehemu ya kwanza, tuende sambamba kupata mkasa kamili baada ya kufahamu kisa kilianzia katika kitabu ambacho kilikuwa ni cha hazina. Walikuwa hawajui kitabu hiki kilikuwa kinapatikana wapi na kinasomwaje, lakini historia yake walikuwa wameshawahi kuisikia hapo nyuma. Basi tuende sawa katika sehemu ya kwanza hii hapa, na kukaribisha kama mdau wa Universal Studio. Basi pia tuendeni sambamba kwa ajili ya kupata kile kilicho bora zaidi ndani ya mitandao ya 0654 860 881. Tuende sawa, tuanze baada ya kushambuliwa kwa hiyo tempo na baada ya kupatikana kwa huyo mtoto ambaye hakusema kitabu kiko wapi. Hapa ndiko tunakwenda kuanza pamoja. Basi tuanze pale baada ya kupatikana kwa mtoto huyo, ambaye inasemekana huyu mtoto anafahamu historia ya hicho kitabu na anafahamika mtoto huyu kwa uwezo aliokuwa nao, anajua kukisoma kitabu hicho. Haya, leo baada ya bwana mdogo kuto kusema ukweli, kuna baadhi wanahitaji kumtoa sadaka huyu mtoto. Hey, bala, nakwambia ni shida, shida kulikweli mzee. Panga iko pale pembeni, ikiwa kama yuko tayari kusema, basi watammaliza leo namna hiyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa hawakuridhika kuona huyu mtoto anatakiwa wawe hii leo. Walitamani kuweza kuona huyu mtoto analindwa na kusaidiwa, kwa sababu ni taifa la baadaye, tegemezi la taifa la baadaye mtoto huyu. Sasa mzee wakati huo ndo anateremka bwana mkubwa kutoka ndani huko kwa ajili ya kuweza kuzungumza kabla ya sadaka haikuweza kutoka kwa mtoto. Nakwambia leo ni shida mzee. Bwana mkubwa alisogea mpaka pale alipokuwa kidogo. Nakwambia leo ndo siku ya kuweza kukamilisha kila kitu hapa. Akadumba yote itapigwa hapa. Basi mzee alianza kutambika baada ya kugundua leo ndo siku ya wao kuweza kutimiza malengo yao. Baada ya kuwa mtoto huyu walimlazimisha mara nyingi tu kusema, mwisho wa siku wa kuongea chochote. Lakini pembeni kuna bwana mdogo mmoja ambaye alikuwa hakuridhika kuona kwamba huyu mtoto leo anauawa, na baadhi ya jopo la watu wachache tu ambalo lilikuweko hapa walikuwa hawakuridhika kuona bwana mdogo atauawa siku ya leo.
Lakini wakati huo sasa kuna gari moja msafara ulikuwa ukiingia katika hili eneo kutaka kuhakikisha kwamba wanampata yule mtoto na wao pia. Hey bwana. Haya mzee. Taarifa tayari imeshatoka, wasonge mbele kuhakikisha kwamba wanampata na wao yule mtoto pia. Haya baba. Nakwambia ni kimbembe. Wameshasogea katikati. Na kule kamati inapata kuendelea na mambo kama kawaida. Otaro wameshasogea pale kati. Kuna kitu maalum cha kwanza kilitumwa ili tu kila jambo linalopata kuendelea hapa lifike kwa kiongozi wao aliyepata kuweza kuwatuma. Anaitwa Mr. Lee Tiger. Cheki balayo. Bwana Tiger yuko kwake ametulia wakati huo. Anasikilizia itakavyokuwa. Vijana wake ambao wamekwenda katika kazi, vipi kazi inakwenda poa ama wamefeli upande fulani? Anashuhudia yule bwana mdogo ambaye alikuwa akimhitaji yuko hapa pia. Na vijana wake Taro wamefika katika sehemu husika. Kazi ifanyike mara moja. Ajio. Liuxia suzu. Anasema tarudushalama. Nataka haraka mshambulie. Na huyo mtoto namtaka mzima. Pale pale mzee. Linda walinzi. Walinzi wakaamrishwa wapate kulinda haraka. Goma imechacha namna hiyo. Hey bea. Hey bwana. See. Bomba zikatolewa. Namna hiyo. Nyororo ikakatwa. Sasa bwana mdogo anataka kumlinda mtoto asichukuliwe na hiki kikosi pia. Kumbuka ni mmoja kati ya dogo ambaye alikuwa hayuko tayari huyu mtoto atolewe sadaka. Tusome mambo kwanza. Vita ikaanza pale pale. Kwambia ni kasheshe. Ala. Woo! Mambo ilichinji pale pale. Binti likamata beto. Kamata panga. Zana kimbia na mtoto ndani kwa ajili ya kulinda maisha ya mtoto pamoja na maisha yake. Binti anawasha moto. Moto moto kweli kweli. Pigwa bomba, binti kakwepa. Hey bwana. Twende sambamba. Mama nataka kusepa kaona mambo ni mazito. Maji marefu haya. Hey. Yola, nibia. Ingieni mle ndani haraka. Namtaka mtoto. Zana kimbia na mtoto. Jengo limeshafunguliwa. Jaribu kujihami vile vile mzee. Pambu! Wai, kimbia mpuse. Akapewa nzito mzee. Yaani mpaka masikio alikuwa anasikia nyenze. Hey, hey. Pambu! Babu tari kashapigwa ngoma nzito. Pale pale mzee alipoteza fahamu. Sasa dogo anakimbia. Wameshambiwa na yule bibi. Wamkamate mtoto. Gusta nondo kapigwa chuma pale pale. Ah. Hey hey. Bala. Taro napotea. Firimbi zinapigwa. Dogo ameshamdhibiti huku ndani. Ah! Pigwe bomba. Hey! Hey, hey, hey.
Akwambia humu ndani mzee mziki wake usipime. Hasa ndugu anaulizwa babu yuko wapi, anasema babu Taro ameshamtandika ngoma nzito huko. Ni kwa kangasa shukombo. Na tayari wengine wameshakimbia. Wamefeli kumpata mtoto. Sasa kumbe hata huyu babu naye alikuwa anamtaka yule mtoto ampate. Alikuwa amejipenyeza katika kile kikosi. Baodoshishi. Anasema hakika. Tinsha. Sikutegemea kama ngome ingeweza kubadilika kufika hali kuwa ni mbaya kiasi kile. Huyu mtoto tunampataje? Babu. Jashangjina. Tunahitaji kumpata huyu mtoto, lazima ulijue hilo. Jashangjina. Sasa naendelea kujiuliza tunampataje huyu mtoto? Na tumeondoka tumemwacha pale yule mtoto. Lazima tupambane kwa njia yote tumpate yule mtoto. Anasema lazima tufanye hivyo ndio. Lakini umeona mwenyewe moto leo waka pale. Nilikuwa ni wajinga, tutashindwa kuweza kutoa majibu ya msingi kule kwa mheshimiwa. Na kumbuka tulishaahidiwa donge nono pindi tukimpeleka huyu mtoto. Babu unataka kunikera sasa. Lazima ujue kwamba lazima tarudi kumfuata yule mtoto. Mzee anasema tayari nimeshachoka. Hali ni mbaya. Sasa wanarudi ndani kwa ajili ya kujadiliana hapa. Lazima ufahamu ya kwamba huyu mtoto alikuwa hakuna haja ya sisi kuweza kumfanya chochote, kumfanya kitu kibaya. Jiadai. Mzee anasema unajua wewe. Kuiji buka. Tuna malengo gani sisi juu ya huyu mtoto? Hautida. Amona ropoka tu, uelewi chochote. Wanaanza kumlaumu huyu mzee. Inatosha. Maisha ya mtoto yako katika mikono yetu. Anasema niko tayari kuweza kupambana kusimamia maisha ya huyu mtoto katika kila hatua. Na ningeomba nyote mliokuweko hapa mwelewe jukumu la kumlinda huyu mtoto. Haya maisha yake anayachukua mimi katika mkono wangu. Na nisione mtu yote anakuja kunipinga katika hili. Basi hakuna jinsi wanakubali tu. Maana Taro ameshaona mambo ni mazito. Ni bora washirikiane na huyu bwana mdogo baada ya kuona tayari ngome ishakuwa ni ngumu hapa. Anasema hamna shida. Itatulazimisha ama talazimika kuweza kumlinda kwa sasa huyu mtoto, hakuna namna. Jamani, tunahitaji ushirikiano. Ulisema utalisimamia jukumu la kulinda maisha ya mtoto. Tunamwachia yeye hili jukumu. Tunahitaji maisha ya huyu mtoto yawe katika mikono yako. Sawa. Unajua walikuwa na mipango ya kutaka kumaliza mtoto. Lakini sasa wamegundua kwamba kuna baadhi ya vitu hawajavipata, hawawezi wakamaliza. Wasimame imara kumlinda. Haya, wazee ndo Taro anasepa huko. Watch. Hebu endesha gari taratibu binti bwana. Una speedi vipi bwana, unaweza kuleta matatizo bwana. Endesha taratibu gari bwana. Lazima ufahamu tuna jukumu la kuweza kumpata yule binti. Tumpate yule mtoto tumpeleke kwa bwana Litega. Sasa unapoanza kuendesha gari wewe, tukipata na ajali na kuacha. Tani dushu mimi kawansha. Babu, kuna kitu ambacho huwa nakifikiria. Babu anasema tayari nimeshajua kila kitu. Hofu yako iko wapi? Nina imani kama taweza kukaa pamoja tu tutampata huyo mtoto, hamna shaka yote. Sawa, haina shida, nimekuelewa. Kama unaamini. Basi alisema hamna shida, kama unaamini tutampata, haina shida, tutampata tu. Abu anamwambia nyoo, ondoeni shaka bwana. Sasa yule mtoto ni huyo. Dogo amewekwa huku ndani. Bwana mdogo anakuja ndani pia. Anakuja ndani bwana mdogo Yimao. Hey, dogo kajifanya kulala. Yimao alimwonea huruma mtoto. Na tayari ameshaambiwa mtoto huyu atakuwa katika mikono yake kwa sasa.
ilibidi amfunike, akiamini kwamba tayari huyu mtoto amelala. Kumbe alikuwa na mzuga imawe. Hey, ameshapanga plani za kutaka kutoroka. Na akabeba kilicho chake. Anakamkoba kake mwenyewe akakabeba. Akatupia kwa mgongoni huko. Akafunga vizuri kamba yake ni ile shuka. Anataka kutoroka. Na hey. Toto ni balaa huyu. Kona hapa. Lazima apate kajitunda kidogo. Beba tunda lake mwenye na sepa anapotea. Ana yeye. Shida. Huyo dogo ana sepa. Woo. Sasa ameshafika chini. Nataka kutoroka. Azakumbuka ule msafara bado una malengo ya kumpata ule mtoto tu. Bwana mdogo huyu hapa mwite Imao. Nao. Takuadhibitia. Akawapige pini kwa mbele huku. Asa ndo alikuja kuvamia pale. Josh ta. Anasema wanamuona mjinga. Mvunji ile mbali miguu. Hey hey. Wamvunje miguu. Wataweza kweli? E bwana, huyo dogo akata hivi chop. Fast akaingia ndani. Piga kitu mtu mpaka nje. Hey. Sasa. Piga vitu bala. Piga mtu pili nje. Sasa kabaki na binti ndani. Akamzimisha dereva. Akamzimisha dereva. Ah. Akapigwa beto huko. Dogo ametolewa nje. Gari imeegepa, imesepa. Ah. Lakini amebaki na kidani cha binti. Lazima mfuatilie yule binti ajue ametokea wapi. Sasa kati ya upande wa pili kuna gari moja ilikuwa inaingia hapa. Mtoto mmoja na window na takriban jopo la watu kama kikosi cha watu watatu mpaka wanne. Hii gari vipi tena? Zingua gari imekuaje? Hey, tamu kija. Wewe mjo mwana. Mimi huwa. Ah, mimi sio dereva. Na sina utaalamu wa magari bwana. Aza gari ishazingua. Ambie si nilikwambia ufungue bonnet? Haya nimekwambia utoke upyange puyange mio. Sasa utatoto je? Acha mambo yako bwana. Unashindwa kuelewa tamaa jukumu yako ya kazi bwana. Wewe vipi? Shuka. Ah, shuka. Hemjo. Mbe amisifanye kazi hiyo bwana. Sijawahi kupitia mambo ya makaini kama mimi. Hey. Chomoa kisu. Anamuuliza sasa, hicho kisu ni cha nini? Hicho kisu ni cha nini? Najua uligoshaogopa. Ulishaogopa uliona tani kutumbua utumbo. Anamwambia ndugu yangu hiyo shida ni ya nini? Si uchovu ndugu yangu. Achana nayo nikwambie hadithi moja. Lakini ukinzi la. Bae tulie kwanza hapa tule upepo kidogo. Unajua? Itapita gari. Itatupa msaada. Gari? Ndio. Itapita gari itatupa msaada. Wakati ule dogo anatoroka sasa. Dogo ndo anatoroka. Dong nian qing you wei. Na huku nao tara wamefika katika sehemu yao ya kazi. Bofu, yin guo jiang le. Ambia mheshimiwa, Mr. Li Qi. Uxing a. Nimefurahi kuweza kuona. Baba. Baba. Yishi dou shuo xiang kan kan huasheng de cangpin. Anasema nadhani nilikuwa nimesahau kukumbusha. Huyu ni huyu bosi tunayepata kuweza kumtumikia. Huyu hapa ni ndugu yake wa karibu. Dong ke ye. Deng yixia ni yixi qu ba. A, wo jiu bu qu le, wo you dian lei le xiang xian hua. 怎么了？你哪里不舒服？没事儿，我就是累了，睡一觉就好了。
你歇一会儿再。Binti yangu. 晚上我们还要回家呢。Anasema lazima ufahamu. 关系的，伯父。Mwambie ukweli kuhusiana na kazi ambayo unayopata kuendelea. 休息一会儿吧。Ambia mzee usiwe na shaka yote. 博仁，你就带我爸爸好好转转。好，伯父，我带你去参观一下。啊，好。Anamwambia binti asiwe na shaka yote, atulie tu. Dusha. Ambia usijali bibi, kila kitu kitakuwa sawa. Binti amefeli. Wamefeli ile kazi. Aya. Sasa, wanataka kupanga plan ya pili. Wanapangaje plan? Katika lile jengo sasa, kuna mission moja wanataka waweze kuifanya. Wanafahamu katika ile jengo kuna ramani kubwa, ramani moja yenye thamani kubwa. Wanataka waibe bila kumshirikisha boss wao mwenyewe Mr. Lee Tega, ambaye ndiye kiongozi wao. Wanataka wakaibe ile ramani. Ah! Wanataka wapige fedha mara mbili wakiwa wanajua kabisa kwamba kama atamwambia bwana Lee Tega wamemkosa yule mtoto, watakosa fedha. Wanataka wamwibie Mr. Lee Tega katika ofisi yake. Hey. Hey, hey, hey. Ni shida hiyo. Mbea ni shida kweli kweli. Binti uko. Aya, sasa. Wanapanga plan ya kutaka kumwibia bwana Lee Tiger. Binti kashabeba bomba. Takuelekea katika mishe kule. Mzee na cheki mda. Ndani ya dakika tano kazi hiyo imekwenda. Tuangalie kama utafanikiwa plani yao ama inakuwaje. Wanamtaka kumwibia Mr. Lee Tiger. Hatujajua kama ataweza kumwibia Mr. Tiger ama inakuwaje. Wanataka kujaribu kumwibia Buswa. Baada ya kugundua wamefeli kumleta yule mtoto katika mikono ya bwana Tiger, wanataka wajipoze kupitia ramani iliyokuwekwa katika mikono ya bwana Tiger. Hem, tuangalie kinachofuata nini hapa. Twende sambamba katika sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza hii hapa. Wolf Disaster. Yeah. Katika sehemu ya kwanza tu ni pale Universal Studio. Tuende sambamba katika tone fata. Bye bye. Au feng qian yu chan bu dan su ming de li. Zang mang tian ji he zhu shi wo de gui qi. Tian di hao jie wo yi ran zhu.